Badili rangi kuwa rangi yoyote kwa dakika moja kupitia Adobe Photoshop. Tengeneza hue saturation adjustment layer. Chagua alama hii ya mkono. Chagua kwenye picha yako rangi unayotaka kuibadili. Sogeza alama hizi mpaka mwisho kwenye hue na mpaka mwisho kwenye saturation. Ikiwa kuna sehemu ya rangi ina utofauti na rangi uliyoichagua, sogeza alama hizi ili kuchagua sehemu yote ya rangi unayotaka kuibadili. Rudisha zilipokuwa alama mwanzo kwenye hue na mwanzo kwenye saturation. Kisha sogeza alama hii kwenye hue kuchagua rangi unayoitaka. Unaweza kuifanya nyeupe ama nyeusi pia. Hapa ni nyeusi, huku ni nyeupe.